When you video you do my best friend. Can I not even dare the mono? The way. Hmm? The name got turned. We were the one who went to rest a child. I'm single here and I am there. ¿Qué es eso? Rosa. No sé, Rosa. No sé, no sé. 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 Hello. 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 Hey, hello. Caro. ¿Y? Caro. ¿Ati caro? Oh, modelo. ¿Tiene tu hija caro? ¿Mira caro? ¿Nibole? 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 Calondo. Calondo kangai. Yani kana kasiyo, nakadongone. Wow, matuko. Yani matuko ando azazi moyo. Ay, tú no hago la cosa, Simo. Ni visita en agua, tío, ya va a ir. O a mamba, ya no hace ni mente. Yo, yo me tuve que ir en voz, yo. Oye, no, no, tu hija en lugar. Voz, ¿eh? Voz, sí, más skin. Cuando me lenguen en la silla, voy. Cuando voy a banga. Mesa, mesa, mesa. ¿Y tú me vas a oh. Oh, pole, pole, si tu agua. Ay, yo na tiwe, tiwe ne. Ne. Ne, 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 hata leo nakuja huko. Nimeomba nafasi huko kazini na. Oh, kama kachamuka. Hati? Pole, pole, pole. Ni anaiba ikio nzumbo hapa, delisiani. Hata ni wata neta andikoli. Ni sawe uka. Sawa. E moka. Cuando el mundo ve que esto me empieza, va a que yo me empanque, va a que yo me quede. Me empieza, yo me cuento. Cuando el mundo me empieza, cuando el cual yo. Aquí me va a ir a boca. Vamos a caro. Vamos a que vaya de camino. Vamos a sofrer. Caro, caro. Boca caro, no sa. Debo ser a cuyo de si apasió en Zingilina. No te puedo dar tu mano. Ambiga 30 minutos. No sé, yo sé. No me pone. No sé si me cago en la.
kangu ni Cynthia. Nje wewe ni zende yangu lo. Ni Cynthia. Cynthia, Cynthia, sasa. Hello, hello Cynthia. Mambo. Poa sana, ni mtuko? Sasa nilikuwa kuuliza ile maneno iko aje? Maneno gani tena? Kwani ukumbuke tulikuwa tumepanga na kutumia kitu fair alafu kuja sasa tupange ile maneno yetu vizuri. Siku nyamaza. Kuna pale nilikuwa na expect pesa zangu nzuri 1200. Lakini mtu mwenye alikuwa ananitumia ni kama ananiepa hapa lakini ni kama sasa anatuma saa hii sasa after 10 minutes. Sasa utakuja? Ya, yeah, ukituma fenda. Na uliniambia unataka fea pesa ngapi? 2000. 2000? Yeah. Nizaba, sasa nitakutumia basi. Sawa. Nipatie kitu, tuseme 30 minute hivi nitakuwa nimekutumia. Sawa. Haya, sawa. Mingi lile siku mapema. Oh, mzee. Ndiyo ni wata tengili ila. Isi ya tenu mboka hii kando ni Cynthia. Ah, mbo manya siwaka. Kana mbote mwanga ni. Wata langa. Wewe mtuko weka ni hata hivyo. Nje ina ngozi zuri yana yangu. Ni si, mudah kuat anda. Si, aku nanda isi aku. Kau meri jom berani. Ini mudah kuat sah si anak. Mudah kuat. Ada tempat sah si aku ni. Berasi, ni mau anengi. Aku ada tempat sah. Tapi aku anda kalah. So, tidak banyak tempat ni untuk koma. Aku matang gua. Tapi no, umum. Kau ini wau tau mereka. Hmm. Wau tu nasi. Aku kui, kui kini lagi ronya kui kan? Masa masih dia aku kukula. Memang bambu ya kan? Wah, kau nak apa aduh kamu? Mereka nanti nak tahu apa ni? Kau bukili apa? Nampak ane membaca kengur. Ada kita cakap mana bukili apa? Kan belum belum kita kui. Ini
Kuhone kongai wati. Na kwa yenga yari nite, kumwe tuwa mokama. Longo ni es muy ambita caro, caro ni lo vi. Nati, hi handsome, otush. I saw you are missed call. Tu me ile pesa ni kuje sahi sahi. Aquí ni me comí san handsome. Yani urume ya mundu umembeza. Na yetu miakangi. Utamani tu nikufu. Natumia wanaume pesa. Natumia wanawake wengine. Tamani hata nikufe. Ukinga hivi. Sawa. Ngoja, anza tena. Hapo tu. Na uwe kwa masikio kwa masikio. Ngoja zimu kwa masikio ndio kaa. Kwa ni mpendeza wa nengi. Kuna mshumaji? Kotawa. Kwa saa. Kwa uta knock, uta open, then you. Uta knock, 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 knock. Then you fall in. Ya, lozo spoon sasa au mkasiri. Sasa mta nimalika kwa mfungu wa macho. Ah, no, alafu ingia sasa kama umeangalia side ya kitanda. Sika fani. Aya, twende. Ndio ya pacho. Mako kwesi, ndio siangalia hapa. Ni ungi yani ile. Sasa, huyu ni mtu aina gani? Mm. Nakile zile za hee. Ah, ingia. Bado umecheka. Sasa, Motuko. Motuko. Ni kuangalie. Motuko. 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 Nika vidale, mkono hii. Motuko. Motuko. Takani mwambili Motuko. Taki watako magia yote. Nipu vidole kwa maji. Hai. Vidole stoshe. Zinaanza wali. Sasa masoko zinaanza. Uyo script yako na mkani. Mara. Mara wali. Sasa hapo umekunua yote. Sasa hapo ni kwa sababu. Naroho.
I don't know if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a girl. I'm not sure if you're a little bit of a gir